watu wanajaribu kusumbua rais wetu. Ameshasumbuliwa ya kutosha. Eh? Ameshasumbuliwa ya kutosha, si ni kweli? Lakini pia yeye tunajua ni strong. Alipelekwa Hague wakiwa na Ruto, tukaenda huko na ndege mara mingi, tukafanya nini, watu wakaomba, tulizunguka Kenya hii na finally tulishinda. Na tunajua Raila Odinga alikuwa moja wa hiyo kachipa ya kupeleka Uhuru huko Hague. Sasa saa hii ameturudisha tena kotini. Raundi ya kwanza tumemnyorosha mwezi wa nane, 26th October. Pia yeye amejiondoa saa hii, aliona hana kura. Sasa saa hii tena ameturudisha kotini through Harun Mwau. Mimi nilikuwa kwa bunge nikiwa mjumbe wa Embakasi, naye Mwau akiwa mjumbe wa Kilome. Alafu former minister wa internal security Professor Saitoti alikuja akasoma majina ya wale watu wanauza madawa ya kulevya. Ya Mwau ilikuwa ya kwanza katika hiyo bunge. Na sisi tunajua msimamo wa rais wetu kwa maneno ya dawa ya kulevya. Yeye ameongoza vita ya dawa ya kulevya. Juzi aligonga meli moja huko Indian Ocean. Na hiyo meli ilikuwa na mbali, vile tulisikia hiyo mbaya, ya over 3 billion. Na fununu yote na rumors zinasemanga Mwau alikuwa mwenye hiyo meli yeye mwenyewe. Sasa lazima sisi tunajua, ndio kwa maana anapeleka kesi kotini. Ndio alipise kisasi akifikiria uchaguzi unaendiwa ati Uhuru ashindwe, biashara yao ya madawa ya kulevya iendelee. Sisi tunaambia Mwau, ujue hiyo kazi yako na biashara ya madawa ya kulevya na wale mnafanya nao, hamutafanya hiyo biashara Kenya hii. Na mjue Uhuru bado ndiye ataendelea kuwa rais, na hiyo kesi yenu itapotea. Na hata tukiambiwa turudie uchaguzi, bado kura tuko nazo kwa mvuko, na bado tutachaguana vile vile, na wembe ule ule bado tutanyoa hawa naye.